wazee. Sasa nataka mnase wasaliti. Mnase wasaliti. Nasa. Nasa. Nasa Jubuli. Nasa Kiraitu. Nasa Kiringo. Nasa Kiringo. Wataenda. Sasa kila mahali tumeenda, Wakenya wanalia, gharama ya maisha imepanda juu sana, bei ya unga imepanda, bei ya sukari, bei ya maziwa, bei ya mafuta, nauli ya matatu, mshahara je, kazi kwa vijana. Hiyo ndio sababu tunasema punda imechoka, na tarehe 8 mwezi wa 8 tutashuka mzigo chini, sawa? Sio kama wananasa tumesema ndani ya siku 90 baada ya sisi kuchukua, gharama ya maisha itarudi chini. Sawa, gharama ya maisha itarudi chini, sio? Vilevile tumesema kwanzia mwezi wa Septemba watoto wetu wote kwanzia nasari hadi form 4 watasoma bure bila kwa malipo ya karo yoyote. Sasa sio karo peke yake, kila kitu nikisema semeni serikali. Sawa, kalamu, kitabu, uniform, maziwa, deski, shara ya mwalimu, mtoto kazi zake ni kutoka nyumbani tu ingia kwa darasa la kusoma na kurudi nyumbani. Sawa, hiyo mzigo tumetoa kwa mgongo ya wazazi na hata wazee wale ambao wamehitimu umri wa miaka 65 kwenda juu watapata rupurupu kila mwezi ya shilingi 3,500, na vijana tutawapatia kazi hapa hapa Maua au Maua na kule Meru. Tutajenga industrial park, industrial park pale ambayo kutakuwa kuna vifaa, vyombo vya kufanya kazi, watoto kupata mafunzo na pesa ya kuanza kazi. Sawasawa, wale wamama ambayo wazazi hawana mabwana, inaitwa single mothers, inaitwa tafadhali, mnazuia spika hapo, hata hapo unazuia spika. Sasa unaelewa? Sawasawa, wale single parents, single mothers ambaye wamepata watoto, hakuna bwana, bwana alifariki au waliwachana na bwana au walipata mtoto tu, tutahakikisha kwamba wanapata riziki pale, waweze kupata pesa ili walee mtoto watoto yao. Sawasawa, sawasawa. Alafu vilevile kwa upande wa ugatuzi, tutaleta pesa kutoka chanzo kidogo Nairobi kuja hapa chini, tutapandisha kutoka 15 kwa mia hadi 45 kwa mia, 45%. Tunatoa Nairobi kule, Raila anafikira kule Nairobi, anarushia pesa moja hapa chini. Alafu mwenye anatumia hiyo pesa kujenga mabarabara hizo ndani yote na kupande ya matibabu na vilevile kwa upande wa elimu. Sawasawa, sawasawa. Kwa hivyo kura unapiga kwa Raila au unapigia kwa Monya? Sawasawa, wangapi wako tayari? Kwa mkono
Haya, jana tuliona kwa majadiliano kwenye runinga, tuliona huko ilikuwa niende pamoja na Uhuru tuongee juu ya maendeleo ya Kenya, lakini aliogopa. Nikaenda peke yangu, nikacheza peke yangu, nikafunga bao moja kwa yai, moja kwa yai. Aliogopa, nikauliza pesa mliiba hii mpeleke wapi? Nikauliza mambo ya Eurobond, nikauliza mambo ya unga, nikauliza mambo ya NYS. Hii wakawa na hofu, sawa. Lakini tuendelea mbele. Hapa kuna insecurity. Insecurity iko hapa. Insecurity, mambo ya upotevu wa usalama hapa tutaangalia. Lakini kama usalama imerejeshwa hapa, wale wakulima wa miraa, mambo ya sosati hatutaki, sawasawa. Tumetafuta soko kwa wakulima wa miraa, sawasawa. Uhuru amedanganya nyinyi mara mingi zaidi, analeta pesa, analeta leta. Imeletwa? Haijaletwa na haitaletwa mpaka aende nyumbani, sio? Aende, aende. Kama nasema aende, niona kwa mkono. Tuko na haraka, tunaelekea Lare. Tuko hapa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tunamwona Mheshimiwa Johnson Muthama, ndio huyo.